Sasa kuna wengine wamekusanyana huko katika Pangani, ati wananiambia ati wanataka kutufukuza kutoka Jubilee. Mwingine sijui alitoka wapi. Alafu kuna huyu mwingine sijui anaitwa nani huyu? Huyu mlevi huyu, huyu mtu mwenye sijui alitoroka kwa rehab ama nini? Eh? Huyo. Ati huyo sasa anatuambia tutoke kwa Jubilee. Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a. Jameni, muliniona siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Uhuru Kenyatta? Muliniona siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Jubilee? Nilikuweko ama sikukuweko? Wao ndio wanafaa kuwa Jubilee ama ni mimi? Eh? Lakini si mnajua, si Uhuru Kenyatta, si kazi yetu ni kumsaidia amalize hiyo safari imebaki ya miaka miwili? Na Uhuru Kenyatta akimaliza, nani anaweza, nani anajua kuendesha hii maneno? Nani anaweza? Eh? Kwenda kabisa.